Shuleni ilikuwa tukitakiwa tuvue nguo za shule, alafu na nguo za nyumbani, tunaenda tena shuleni. Ah, sasa nilikuwa napata tabu sana. Kuangalia sasa nipate nguo gani. Mwalimu sina issue, mwalimu atakuniona. Lakini mwalimu tresi, watu wale tumeelewa. Sasa nilikuwa napenda sana tukiambiwa turudi na ile kwa rafiki yangu huyo ambaye ndo hiyo gari ya kibinyiko. Ndio hapo. Nikwenda kwao na vasa nguo zake. Zilikuwa kubwa zile. Zilikuwa kubwa zile t-shirt za fugu. Kwa inafika hapa. Sasa mimi nguo ni nera. Unajua kwani? Hiyo nani sasa ni pana. Kani kitania na gani? Yeah. Yeye unajiona wewe ndo lakini ndio pia kesho. Sasa umevaa vile hapo mwalimu sasa kunaona mwalimu sasa kuna mwalimu anaona wewe sasa ndio nani wewe afu na yeye amemuelewa wewe Montres. Anataka kunyosha. Wewe naomba piga deni. Sababu ndio unajua kwa sauti ya kike. Sasa sima unapoangalia hapo ndio umependeza kinomba. Hapo alipo zamani alikuwa mie hizo za rafu asisa kunyosha. Mbele ya Montres ambaye anataka. Nilitembea nimefunga vioo. Yaani nimeshafika Moroko naona watu